So nataka niwaonyeshe penye Waito Music Award itakuwa inafanyika hapa hapa Jova. Hii ni grao yote. Please the cameraman let us go and check it. You want to check it? Kumbuka this is the best place so far within Migori County. Hatuna Eden inakaa kama US, inakaa kama ile Eden ya US. Yaani hii Eden iko kali sana. Ukiangalia hapa watu watakuwa nakaa hapa. Watu watakuwa nakaa hapa na relax, tuko na swimming pool. This side too bado tuko na grass pale watu wanakaa wanatulia tulia. I'm telling you Waito Music Award itakuwa ile yenye hujawahi ona, hujawahi experience. Hii South Nyanza region. Meanwhile, we can just proceed to see that place. Now, this is the place. This is the place you can see the all is here. We have everything that you need. You go up and down. Kiangalia hapa mbele, tutakuwa tunaiseti vizuri kabisa, itakuwa imenyooshwa kabisa, wataweka kila kitu itakuwa poa. So, kama uko Migori, uko Hispania, uko Keancha, uko maeneo ya Mabera, uko maeneo, yani we fika tarehe 15 mwezi huu, tutakuwa hapa ndani ya Jofa Hotel. In fact, courtesy of Waito Music Award, and me, Jabdos wenyewe, I'll be inside, team Jabdos Media Crew watakuwa ndani, na nakwambia itakuwa kubwa. Pia bila shaka tutakuwa na some online media content creators pia watakuwa hapa ndani, wenye pia watakuwa na chachisha mambo kabisa. Mambo itakuwa imenyoka na itakuwa imekuwa shwari kabisa. So wewe feel at home, kuja ndani ya Waito. Ayob unanifuata? So this is the entrance place. You can see. Have you ever seen a place like this before? Within Migori County. Watu wanasemanga to kuna garden. Garden wapi? This is Garden of Eden. Ndani ya Jofa. Inapatikana tu hapa Migori. Just imagine. Take a look. If you want to take pictures inside ya. Inside, unafika tu hapa. Kategori ya watu wenye watakuwa hapa, tutakuwa na musicians. Yani wale watu wa gospel watakuwa hapa ndani. Wale watu wa kuimba local bongo. Tutakuwa na wale wa rap, matrap, watakuwa hapa ndani. Yani kutakuwa na rap battle, tutakuwa na vitu mingi sana. Kama wewe ni msanii, juzi watu walikuwa wana walikuwa naimizwa waingie kwa Waito Music Award. I think this we will be having numerous award. Nakwambia mpaka government ya Kenya watakuwa pandani. Hiki tutakuwa moto. Thank you.